Daddy, una nini ameweka ndani huku. Yeah. Yeah. Takataka zako umeweka kwa bagi yangu. Unajua ni ya pesa ngapi wewe? Loya mzima wezi ya fundi kununua bagi kama hii. Gai, abu unukatoe hizi takataka huko. Anu katoe? Tuwe ni sumu. Hata siyuka nini unizaliwa kwa hii familia wewe. Dada, busikia. Ha? Kamu tukabaya. Uu ndani diya ame, hata amekufanya ukakua sasa hivyo vienye huko. Goja. Sasa mtagojea mtanyamaza na sasa nioge. Hapana dadi. Yeah? Hapana umekuwa mtu wa kuweka nani kwa mfuko. Sinde kwa akifanya makosa? Akifanya nini? Unaongea vibaya. Ndio maana naongea. Naweza kukutandika na nikupeleke jela mimi mwenyewe. Nikubebe tu. Jela juu nimefanya nini? Nikiwa nimekuvunja vunja, eh? I cannot take it for granted. Ebu salimia dada yako. Ai, ni nini mna? Yoni nini mna nionyesha? Shida ni nini? Mimi si nisalimie. Sasa hebu nipe bagi yangu. Hadi kukiwa na wageni. Nipe bagi yangu please. Ulitoa wapi bagi yangu? Mimi sasa. Nipe bagi yangu. Bado unaongea hivi. Ah, nipe bagi yangu. Sinajua ni mimi niko naye. Ah, sijui. Nipe bagi yangu. Kwani nimekosa kukurudishia zingine? Siku nyingine. Gai. Dadi una nini ameweka ndani huku? Yeah. Yeah. Takataka zako umeweka kwa bagi yangu. Unajua ni ya pesa ngapi wewe? Loya mzima wezi ya fundi kununua bagi kama hii. Gai, abu unukatoe hizi takataka huko. Anu katoe. Ani haraka ukatoe bagi yangu. Ama nikusaidie kutoa. Haraka, harakisha. Haraka utoe, utoe. Toa ulete bagi yangu. Ini babu mwagani munataka kunionyesha bele yangu na nini? Amekuwa kinidharau, wacha atoe bagi yangu. Toa bagi yangu. Haraka sana. Bag tunasiye tena. Toa na uache, uweke mali ulitoa. Toa upeleke mali ulitoa uende uweke hapo. Nimetafuta hiyo bagi nimekosa. Kumbe ni yeye ananibianga vitu zangu dadi. Ona hata nimetoka mali nimetoka bila hata bagi. Siwezi kubebea hadi maziwa. Nitaweka wapi? Mimi siwezi beba paper bag. Nione ukuja na kabati. Nimekuja tu nikiwa nimesimama hivyo dadi. Juu sina hiyo bagi na venye naipenda. Kwa nini na kuchukua zingine? Cynthia. Asi unajua tu narudisha. Unachukua kwa nini wewe ni roho ya mzima hata uwezi nunua mbagi. Mimi ni hasa ulinikununua ninunue mbagi ukuje uchukue mbagi yangu na hata hujaniomba. Mambo ya rasi. Ai wewe. Cynthia ebu. Toka. Dadi unakubali. Ebu kuja pade hii. Tafadhali. Kuja. Hata ufai kuingia. Sijui hata unafanya nini huku. Nimtoe huku. Eh? Nimtoe. Cynthia. Toka. Hata sahi hafai kukua kwa hapa. Angekuwa amefika tu hivi. Ako ndani wapitane na mamu kwa mlango. Yeah? Ndani nini? Aje leo kwa nini? Hebu kuja kwanza. Pita huku. Hebu kuja kwanza. Huku angalie. Toka huku. Kitu mbaya wewe. Mikikwanda kama kiberiti. Kwanda huko. Dadu meniita huku akuja kuniongelesha venye naniongelesha juu ya bag. Ebu kaa chini kwanza. Hebu naweka hadi mahali kwa chifu ndio nishipo na maoma. Sindi, ebu kaa chini kwanza. Niko na babo begi sana. Nataka ni sanitize hii bagi yangu wewe. Mm. Hii. Acha hata niweke huku ikae huku. Hii. Ah. Anakuja kuchukua bagi yangu. Shida ni nini dad? Mimi nimetoka kwa nimetoka alafu nakuja huku napata mbao. Wewe sijua shida iko wapi. Shida ni wewe. Nimefanya nini? Shida ni wewe. Kaangalie. Kanifanya apete. Loya, hiyo kazi unafanyanga? Inaweza hiyo nywele umeshuka ni ya pesa ngapi? Kamkora wewe. Ya hata maana uwezi ukanona wewe. Kwani uko na shida na sister yako? Kanika kitu kabaya. Haka. Mnakaona hapa? Hebu kaangalie. Sasa unaniharibia jina kwa nini? Wewe kwenda huko wewe. Eh? Hebu muangalie. Mbona unaniharibia jina? Kamkora, kamalaya kama mtu. Umeniita huko ndani nikuje niongeleshwe hivi mbele. Kwanza nawapatia kukua kwa hii nyumba. Eh? Sasa hivi tunaongea. Afai kukua kwa hii nyumba. Na dad. Unafaa kukua huko njela, mama ndipitane naye kwa barabara. Mbona nikuwe njela? Nimefanya utajua kia gani? Utajua kamuisi wewe. Dad. Mbona angalie? Kama huko unataka niko huko basi ungeniambia nisikuje. Mimi nimetoka job nakuja nimenyamaza na ninawaangalia na kuangalia. Ninaka kama mtu alafu kanakuja kunitozingi na kizungu hapa. Ndio umesoma nini wewe?
Umesema kukoni watu? Kuibia watu? Nimekol nani Gathoni? Huh? Nimekol nani? Ojea. Ojea utajua ujui wewe. Utanijua sasa. Sasa hizi ni ya Uganda. Mimi ni mtu mimi ndio first born. Kama uoni kina Samaritan wako huku. Ndio maana nataka wajue ukweli. Wewe si mtu mzuri. Wewe si mtu mzuri hata kidogo. Unafanya nitwanishe vitu venye nilikuwa. Loya mzima anakuja kuibia sister yake bag na fulana na fuanga huku. Kuibia aje bag na unachukua bag. Almost 3 months ndio niambia. Unangoja wageni. 3 months. Hujaniambia uko na bag yangu na unachukua ile ya leather. Wewe si afundi hata. Inarudishanga. Unarudisha kwa uliniambia ukichukua. Nita kando tuongee maneno. Siwezi juu ni sumu. Hata siyo kwa nini ulizaliwa kwa hii familia wewe. Dada busikia. Eh? Kama mtu kabaya. Huyu ndani ndiye ambaye hata amekufanya ukakua sasa hivyo vyenye huko. Eh? Tujue ni last time. Goja. Sasa mtagojea mtanyamaza sasa niongee. Hapana dadi. Eh? Hapana umekuwa mtu wa kuweka nani kwa mfuko. Sinje kwa akifanya makosa. Akifanya nini? Unaongea hivyo vibaya. Ndio maana naongea. Unajua Gathoni anakuangana na shida na mimi. Sina shida na wewe lakini zimebangwa babangu ananipenda kumshinda. Ni kweli? Sasa shindanga hata sijui mbona unaongea hivi vibaya na unasikia. Naongea juu wewe ni kama mtu kabaya. Mimi ni mbaya kwa nini? Kamuizi. Kamukora. Ni mimi alipea. Ati after kunipea hiyo attention ndio. Hata dadisi yuko juu ulikuwa unasomesha aka. Ni pesa yako ilipotelea bure. Unasomesha kamukora kama mtu. Na nitusi hivi. Kamukora kanafanya tu kanafanya ugongo mguu kamukora kama mtu kanafanya sasa sisi tunalia sisi maskini yako naezoumiza aje baba yako sasa sasa sisi tunabaki tu maskini ho yae juu yako unaongea mambo yenye unajua ukweli hiyo nimekwambia ngoja utajua ukweli mali iko walifanya kaongo mguu aje aka kama mtu nikabaya sana acha nikwambie kamukora kana organize mambo na organize bwana ingiza hadi mama yangu nimekataa isipokuwa ni heshima ya Samaritan naweza kukutandika ni kupeleke njela mimi mwenyewe ni kubebe tu njela juu nimefanya nini nikiwa nimekuvunja vunja kaangalia kanakaa kama msukuto nimenyamaza leo na wewe ndio umeniita nimenyamaza mbele ya wageni ndani nyamaza sababu kuna kitu nataka kuongea Gathoni ana kanajifanya kanalia kanalia nini lia hata maziwa tupike acha kulia machozi hebu kaangalie nilikwambia nitakufunza adabu hata si umeniita huko sijakuita lakini nimekuja huko nimetumia fea kutoka Roiro nikuja hapa dika kwa my dad juu umefanya huko tumekuwa yani atulali kila mara ni Cynthia kwani hiyo jina yako ni special sasa kama sasa kwani unakuanga na shida na dad na mimi ama utakange ufunge mdomo uninyamazie si ndio funga mdomo yako ama nikuje nikufunike na kofi tu kama tano ufunge mdomo sasa funga mdomo. Cynthia. Usikuito wewe. Nimekuita. Kuja niogea Gathoni tafadhali. Hey dad. Cynthia. Nimekuita na umekuja. Tuko pamoja? Na nimekuja huku kutusiwa na kuongelesha vipi? Nimekutusi. Ebu. Ningejua hivyo mimi dad singekuja. Ungekuja tu wewe kuja kora. Lakini singekuja. Dad, utangoja niongee dad. Kuongelesha hivi. Utangoja niondoe shida yangu kwa na wapi na yeye? Goja niongee vile nitaongea. Alafu kuna kitu inastahili uongee kama unataka hii shida ikuondokee. Sababu hapa kuna shida. Sawa, niambie. Kwa moja. Sasa sitaki kukaa huku tena. Jambo la kwanza. Jambo la kwanza. Cynthia. Nimekusomesha? Dada tu unaniita Cynthia sasa. Yote. Nimekusomesha? Cynthia nimekusomesha? Si uongee? Nimekusomesha? Acha kunishautia. Ongea utaongea. Ninakushautia. Juu sipokuwa ni heshima yani ingekuwa nimekuvunja vunja. Eh, Cynthia, nimekusomesha. Ukaenda Bishop Gatibo Gadu Girls. University ukaenda Stathmore. Sai unako already kuwa a very prominent lawyer wewe. Tuko pamoja. Unajua vizuri sana vile Gathoni anasema. Nakupenda sana sababu kagumu mwanzo nilikuwa naona wewe ni chap chap. Na ndio maana anaongea hivi basi tu. Usinipoint. Dad, unaona ananipoint? Dad, unaona ananipoint na mimi ni mkubwa wake. Unaona ananipoint? Eh? Unaona unataka kanuke saa hii? Unataka kanuke saa hii? Mbele ya babangu na wageni. Kanuke saa hii. Heshimu hawa wageni kwa nini? Wacha nikuambia. Nataka kukuanika sasa njoo umekuwa kitu mbaya. Watu wanaona wewe ni kama malaika na wewe ni kama shetani kanyoka. Wewe ni kanyoka. Sikupendangi tabia. Sikupendangi tu ya tabia zako mbaya. Wewe ni tabia zako mbaya. Tabia mbaya.
Wageni wamekuja hapa alafu unakuja kutoa bag. Nimekutuanisha ndio waone hiyo pesa yako sasa inatoka wapi. Alafu unakuja hapa kunitusi. Mimi nasikanga na kuharibianga jina yako wapi? Mimi sikuharibia, mimi uniharibenge lakini wewe unakuharibia juu mambo yako ni mbaya. Acha nikwambie. Mambo yake ni mbaya. Haka kanakaa hapo. Sitaweza kama haitani. Haka kanakuuza ukiwa umesimama. Dada bu, hebu niambie tu chenye nimekuja. Anakuuza ukiwa umesimama. Unajua tumekuja hapa kuongea vitu ambazo ni za maana. Mambo muhimu sana. Na ndio nimekuita. Na yeye ako hapa. Samaritan ndio huyu. Sasa mnajua Samaritan, mnajua Samaritan. Mnamjua? Si unamjua? Vile tumepelekana na yeye. Ukiona nimemuita vile umesema nikiona Samaritan hapo kuna jambo. Nadhani nimekulea. Na vile umesikia Gathoni akisema nimekuwa na kipendeleo pale ya kwako. Ako hiyo ni haki yake kuamini hivyo. Hiyo ni haki yake. Lakini ana haki ya kumuongelesha. Nasema ni haki yake. Na kwa nini umkani aache kumuongelesha? Funga mdomo dadi aongee. Kuna fa... bado sijaongea, si unajua nitaongea. Bado nitaongea. Naanza nyamaza Cynthia tuongee tu. Cynthia. Lakini na yeye aache kumuongelesha. Funga mdomo. Anamuongelesha kwanza. Cynthia. Unajua mabwe yangu hasa ile personal sana, huwa nakuambia sana. Na kutangulia na kuambia kila kitu, huwa sikufichiko ile yenye iko kwa roho yangu. Unajua hivyo? Na wewe unaniambia mambo yako, si ndio? Igine lakini si yote. Lakini at least kitu kama 50% unaniambia. Ni ukweli? Lakini si yote. Unajua ile mambo nimekuwa nimekipitia of late. Unaielewa? Kuna kitu hujui. Kuna kitu hujui. Nataka kitu moja. Simia. Na nakuomba tafadhali usinipotezele wakati. Ndani nikukata kidogo. Mbona hiyo shinda? Hiyo shinda tujue venye tunaitatua juma nya shida yote Kenya unapitia na yenye napitia huyu ndio amesababisha. Cynthia alienda kwa mbona. Na mbona hata mnaniita huko dad na hata nikikuuliza kwenye mamangu story ya mam kutoka jela kwenye imefika kuna mimi. Nilikupigia simu huku nijibu. Mimi hata siwezi kusema. Alafu nakuja huku unanitusitusi. Ninakutusi juu wewe unafanya mama akue huko ndani. Historia ya mama imefika wapi? Tutafika hapo. Hata najaribu tusaidiane, tujue vipi. Tuna wewe. Mkora kama wewe na wewe unafanya mamangu anaenda wana fix mama yangu. Na mamangu si mbaya. Mara useme niliumiza babangu, sijui nilipanga. Mara ni na kusema mamangu aende jela. Utini unanimwambia nimeambia dad anyamaze nimwambie shida yote mali imetoka. Hata hii haimake sense. Itameki tu sense, itameki. Juu za kuumiza wazazi wangu. Wewe ndio ni mkora na unapenda pesa, wewe ni mkora. Mkora, acha nikwambie. Hata unafaa kukua wapi Langata? Dad, unafaa kukua kwa watu. Natoa mam jela aje. Tutafika hapo, lakini itategemea vile utajibu swali langu. Sasa swali tena. Ninakuuliza. My daughter. Uko na habari yoyote ambayo mimi napitia? Hii mambo yangu yote ambayo napitia unaijua? Si unaijua? Nataka nikuulize swali moja na unijibu tafadhali. Ni nini unajua kuhusu my logbook? Ya ile lori yangu exhauster. Dad, tunafaa kukua tukishughulikia lori. Tukishughulikia venye dad mama anatoka jela tena umeniita hapa kukuja kunini kuongelelea story ya lori. Kama kuna kitu unajua sio. Mimi sijui. Mimi hata nashangaa sasa logbook. Dad ameuliza. Mimi hakuna kitu. Hiyo kitu ni pengine haelewi ile lugha natumia. Hebu iframe vile hata. Sasa anauliza kama kuna kitu yote unajua kuhusu hilo sababu your sister amekuja akaongea maneno hapa. Ndio maana nimeambia ndio huko. Nimemwambia yote. Yote. Ongea chenye so, unajua. Ongea ukweli. Hakuna kitu yenye najua mimi kuhusu nitajua aje kuhusu logbook. Cynthia, tafadhali hebu niambie chochote ambayo unajua kuhusu logbook ya ile gari ambayo niko nayo. Ongea sababu mtaendelea kukosana na huyu dada yako. Sasa kama alikuja hapa akapeana maneno hata najua alipeana maneno gani. Sema yako. Alafu sema yako sema yako. Ni gani? Mimi sijui kitu kuhusu logbook. Sini tafadhali nisirudie tena. Hebu tuambie. Ile unajua tafadhali ujue utuambie vile unajua kuhusu that logbook. Dad, kwa nini uniamini? Vile ulianzana nayo na vile ulimalizana nayo. Kama kuna kitu yote yenye unajua. Eh, mseme. Ongea tu kweli. That is kama unaniheshimu. Nimekuwa najua unatafuta hiyo. Sikia. Kama unaniheshimu na unanipenda,
Kama unaheshimu mama yako na unapenda mama yako, sema, iwekele hapa. Nakwambia mtaendelea kukosana na huyu dada yako hapa. Hakuna, na hata mimi tutakosana. Hata mimi. Sasa dad, tutakosana na mimi juu ya ile maneno umeambiwa na huyu. Tutakosana. Si kuma, dad, hata mimi ameniibia. Yes. Nimekuibia nini? Nyumba ziko utawala. Nyumba ngapi? 4. Yeah? Hizo za biashara ziko huko. Hizo nyumba zilikuwa nilipewa na baba njogo na zilikuwa zangu. Kama nani? Eh? Ulipewa kama nani? Zilikuwa zangu. Huku nipata huko. Mimi. Nani alipewa hizo nyumba wa kwanza? Mimi ndio zilikuwa zinajengwa zikiwa zangu. Vyenye nikuja nikakuelezea kama sister ukateka over, ukani. Kama zilikuwa zinajengwa zikiwa zako mimi nilikuwa zangu. Sasa nilikwambia aka nikamkora. Aka. Sikia hapo aje. Sikia hata tunapigania mali yenye nimepewa na kwenye nimeole. Sasa umeolewa wapi mkora wewe unaenda kulala na baba father in law kasi ya kamtu aka. Na umeolewa na kijana yake, sieli mimi. Eh? Ebu kwanza. Sieli mimi, mimi hore nilale na yeye. Iyo hizo nyumba ulikuwa na. Ujui hata niko na nyumba yake hoi. Aujui. Najua. Aujui. Najua na ndio maana nashangaa unanitusi hapo unanitusi kama nani. Sorry sana, utatoka hapo. Either you like it or not. Utatoka. Hizo nyumba ni zangu. Eh? Ndio maana ukaenda hapo kupata mimba juu nilipewa hizo nyumba. Hizo nyumba ni zangu. Wacha nikuambie. Dad. So ulipewa kama nani? Basis gani? Eh? Baba Jogona? Yes. Ulipewa nyumba na basis gani na Baba Jogona? Benye, amekuwa akisaidia familia yetu. Amekuwa ametusaidia sana. Ni mzee mzuri sana. So benye leo tuko na shinda, aliniambia acha nijenge nyumba huko utawala. Tulikuwa tunangojea pesa ndio tujenge ghorofa. Nikamwambia tusijenge ghorofa. Tukiwa tunangojea na pesa iwe kangu. Enye uko nayo, jenga hata kama ni nyumba mbili ama tatu za biashara. Mm-hmm. Akajenga moja ikakuwa iko na salon, nyingine ni ya ngazi. Eh? Hizo zingine sivyo zimewekwa nini? Sivyo ni ngazi ama ni nini hapo? Lakini akaniambia utakuwa unajisaidia na hii pesa utakuwa unalipishanga huko rento. At least na wewe unjisaidie. Na sasa mimi mzee akanipenda. Na akaniambia juu nimekupenda. Mimi nataka nikuwe unizalie mtoto. Mimi nikakubali. Aka kusikia, akachukua, akaenda, sijui ni nini aliwekea mzee. Alileta kamba hii ya pombe. Love that you show me. Yes, that. I cannot take it for granted. Love that you show me. I cannot deny.